Nikiwa kabla baba baba mrezi, kwanza nashukuru vile vile nimepata swabu moja hapo nyingi au sio nyingi. Na imani kabisa alozungumza leo mimi nimejisikia raha, nimejisikia faraja kwa sababu kuna mengi yalikuwa yanajiuliza katika nafsi yangu, katika moyo wangu cha kudai kwamba kwa nini nikihitaji kitu nakuwa nakosa afu wengine wanakuwa wanapata. Yule mwanamke amefeli kidogo, atae mwenye kuja kumwambia mtoto swala kama ile msibabage tangu udogoni na sasa hivi ukubwani. Kwa sababu kuna mengi yalotokea katika mambo ya kuishi naye, kwenda naye hospitali kumpeleka paka disi na kukuja anajifungua paka tunaishi naye na paka mtoto alivyokuwa mkubwa paka anakuja tunagombana naye mtoto 1000 paka sasa hivi mtoto kapata kipato ndio anakuja kutamka kauli kama hiyo. Kiufupi mimba kwanza tulitoa mimi na yeye paka kuna wakati wa deki zile za hivi paka niliuza deki yangu ya kuingiza mkanda mkubwa. Mimba kwanza tulitoa. Mimba ya nasibu ilitokea baada ya mimi kufanya naye kutoka yule muda. Action nazanga katukana lakini inabidi niongee. Pasuka kusema kwendo pa kupatikana kwa yule mtoto. Na alikana ile tumboni zaidi ya siku 3. Tukaenda hospitali kuja kutoka na ile kisicho kwa riziki na mtoto agombaniwe. Yule marehemu tarajiwa kama mimi. Ni mali tu zinawachanganya leo zipo kesho hazipo.